Mushi na yaje. Umemhug tena umdai. Mushi na nani kama ndio wendi. Mimi na nani kama mam, na nani mushi ndio wendi. I think so too. Zii ni venye ude makofiti kitu memtupa nje ni makeup. Imagine tukitembea naye kama mvua inanyesha. We bush. Bush. Tuongee tu kweli, ulisema unataka watu wafupi, umepata mfupi. Lakini si wachana na makeup. Wachana I don't do makeups, bro. Wachana na makeup. Niko na ulisema unataka mfupi. Makeup. Wewe hiyo yako. Siwezi. Nini wewe bro? Wapa nuchi shule. Siwezi. Mina bro, ulikuwa unataka tu. Aya. Mtu mako aya Lewis, oh, Lewis. Wataka, eh. Wee, makeup ni foundation. Alafu nilikuwa niulize swali. Which tribe are you? Do I have to answer that? To me unakaa Mkamba because like tuko na hiyo vibe. Naona unakaa Mkamba sio tunaweza match. Unapenda Wakamba? Eh, siwezi kata. Bush. Tu amevaa yellow na ana match bado na kucha zake. Daktari. Fu. Eh. Daktari Phoenix. Ngoja kwanza before ila hii. Sikile tu kwanza. Profile number 2 kwanza, profile number 2. First question is to Bush. Mm. Bush. Niambie. Unaishi wapi? Keep on feeling somebody's calling me. Eh? Ati muuliza hadi. Unaishi wapi? Dago. Dagoreti. Eh. Haya. Dagoreti kuna manyanga, kweli uongo? Kabisa, mzee. Unazipandanga? Vibaya sana. Unapandanga matatu ya kawaida? Nikiwa kwa rush. Matatu ya kawaida yenye si manyanga. So inajua ina depend wewe ni nani. Nimekuuliza wewe. Ah. My point is uwezi bagua matatu useme unataka kupanda manyanga alafu ikifika kwa wasichana unasema ati makeup ni no, is a no go zone. Tuachi hapo. I don't then do second makeups. Little, my second question is it's a valid point. It's doctor, a valid point. To engineer. You've said mine was not even a question. Mine was, I'm a chef. Mi upika chapo. Sinaweza kupea kichapo. You're come on! Maze! Maze! Buddha! All right, so let me have the gentleman. Alpha? Bush, go south. I'm Duncan?